Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kuendelea tena kutupa nafasi hii kwa ajili ya utukufu wake. Tuna ibada, na ibada tulio nayo ni ibada ya kumaliza wiki tukimshukuru Mungu na kuanza wiki nyingine tukimtanguliza Mungu aliye hai, tukiwa na imani kabisa ya kwamba huko tulipopita na hapa tulipofika tunamaliza wiki hii si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni yeye aliyetushindia, na tunaamini kabisa hatuwezi kusogea hata hatua moja bila uweza wake kutuwezesha, bila Mungu Baba kutuwezesha. Na ndio maana tuna ibada hii. Ninasema nawe Mama Elwa, Jesus is the way, kwa moyo wa unyenyekevu na wa upendo na kukaribisha katika ibada hii. Na Roho Mtakatifu wa Mungu afungue ufahamu wetu na akili zetu, tupate kupokea kile ambacho Roho wa Mungu, Mungu Baba amekusudia tukipokee, na ujumbe ambao ameuachilia kwetu leo hii unasema ya kwamba pima usikiaji na utii wako wa neno la Mungu. Kwa hiyo ujumbe huu au somo hili litakusaidia wewe ujitafakari na ujipime, na litakutoa kwenye hatua. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka neno la Mungu ndio taa. Kwa hiyo bila neno la Mungu mwanadamu uko gizani. Na ni kweli tunalisikia neno la Mungu. Hasa nyakati hizi Mungu ameiachilia neema yake sana ya kusikia neno lake. Lakini inabidi tupate maarifa. Pima usikiaji na utii wako wa neno la Mungu. Na hili leo tunakwenda kutafakari. Tafungua ibada hii kwa maombi. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante kwa ajili ya nafasi hii tena umetupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya kila mtoto wako Baba ambaye tumeungamanikana naye sana wakati kama huu. Kwa maana sisi ni kanisa lako, sisi ni kondoo wako Bwana Yesu. Sisi ni wateule wako Bwana, ambao ulichagua kutupenda, ulitupenda kwanza Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Baba kwa kutupa nafasi hii, na sisi tumeipokea nafasi hii. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina lenye nguvu na mamlaka na uweza ni jina lako Yesu. Baba tunasema asante. Tunajimimina kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa nafasi hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunajimimina kwako. Baba ninakusihi rehema zako na neema yako zisipungue maishani mwetu. Ziwe juu yangu mimi mtumishi wako na juu ya kondoo wako wa Bwana, ambao Baba tumekusanyika nao sana wakati kama huu. Msamaha wa damu yako Baba, nakusihi Baba ukanirehemu. Ukanisamehe popote nilipokosa, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa matendo. Nakusihi Baba upate kunirehemu na unioshe kwa damu yako takatifu. Msamaha wa damu yako Yesu kapate kupita sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Rehema zako na neema yako juu ya kondoo wako wa Bwana. Mungu uliyesema unamjua kila mmoja kwa majina. Msamaha wa damu yako kapite juu yao sasa. Msamaha wa damu yako juu ya madhabahu hii Bwana. Baba umesema mkono wako si mfupi hata usiweze kutuokoa, wala sikio lako si zito hata lisiweze kutusikia, bali ni maovu ya mwanadamu na dhambi ya mwanadamu imefanya mkono wako usifike na sikio lako lisisikie. Basi Baba nakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako ukatusamehe. Samehe maovu, samehe makosa Baba, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa damu yako takatifu kama mtumishi wako Bwana, ninaingia kwenye kiti cha rehema na neema nikiwa nimelibeba kanisa lako hili Baba. Nakusihi Baba rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya watoto wako wa Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Hawa ni mali yako Bwana, ni kazi ya mikono yako. Kumbuka Bwana Yesu umewanunua kwa gharama kubwa sana. Kumbuka agano la damu yako sasa Bwana, ukamguse kila mmoja na kumwokoa kwa ajili ya utukufu wako. Sante Baba, sante kwa ajili ya ibada hii. Ninaichota damu yako Bwana Yesu, ninaimwagia ibada hii damu yako takatifu, na kuwamwagia wateule wako wa damu yako takatifu, nalimwagia kanisa lako ili damu yako takatifu, damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, akili na fahamu zetu zote, na zinyunyizia na kuzimwagia damu ya Yesu
kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, zikakutii wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu wa Bwana, ongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, finyanga mioyo yetu katika nafasi ya unyenyekevu kulipokea neno la Mungu. Tusaidie kuelewa na tusaidie kutenda kile ambacho unatufundisha, kukiweka kwenye matendo kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, lithibitishe neno hili la kwamba ni la kwako na limetoka kwako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lithibitishe kama ulivyoahidi katika neno lako. Lithibitishe Bwana kwa ishara, lithibitishe neno lako katika jina la Yesu, likaokoe, likaponye, neno lako likafufue, neno lako likafute machozi, neno lako Bwana likajenge amani na furaha, neno lako Bwana likaweke umoja katika mwili wako Kristo, katika jina la Yesu. Tupe kujitafakari kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tufinyange kwa neno hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu, kwa kuwa neno ni wewe mwenyewe sasa umesimama kwa ajili ya utukufu wako, na ni wewe mwenyewe umelisimamia upate kulithibitisha, katika jina la Yesu. Nijalie mimi chombo chako Bwana, sawasawa na hekima yako Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo kulinena, sawa sawa na mapenzi yako nilinene, kwa ujasiri ulionipa nilinene, kwa ajili ya utukufu wako Yesu nilinene, na sifa zote na utukufu na heshima na mamlaka na uweza zirudi kwako Baba, katika jina la Yesu. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, kila inapopita inapita kwenye mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Hakuna mamlaka nyingine yote ile ya giza itakayoweza kugusa eneo lolote la kusudi la Mungu juu ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pima usikiaji na utii wako wa neno la Mungu. Na lengo la somo hili, ujifunze na ujipime mwenyewe umesimama wapi, ili ufanye maamuzi sahihi, uchukue hatua sahihi. Nitaanza kusoma neno la Mungu katika Yohana 8 mstari wa 47 kama utangulizi. Yohana 8 mstari wa 47, neno la Mungu linasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kwa hiyo neno hili linatuambia ya kwamba yeye aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo kwa neno hili, neno la Mungu lina sauti ya Mungu. Na maandiko yanasema kila aliye wa Mungu anatakiwa asikie sauti hii ya Mungu iliyopo katika neno lake. Amen. Ni kweli wapendwa, tunalisoma neno la Mungu kila siku, lakini tusipofikia kiwango cha kusikia sauti ya Mungu iliyomo ndani ya neno lake na kuitii, itakuwa tunafanya kazi bure. Na hatutaona pia matokeo, hatutaona mabadiliko. Tutaona kama neno la Mungu sio halisi, kumbe neno la Mungu ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa utangulizi pia nitasoma Yohana 8 mstari wa 51. Yohana 8 mstari wa 51. Neno la Mungu linasema, amin, amin, nawaambia, mtu akilishika neno langu, asema Bwana, hataona mauti milele. Mtu akilishika neno la Mungu, hataona mauti milele. Sasa hapa ndo utaelewa jinsi gani shetani anavyokazana kanisa, watoto wa Mungu wasilisikie neno la Mungu, na hata wakilisikia wasilisikie katika kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo atafanya kila vita, atakuachia kila kitu, lakini ikifika kwenye neno la Mungu kwa usahihi, ujue lazima atakupiga vita, na kwa sababu anajua neno la Mungu linasema, amin, amin, nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Na huu uzima, yani anavyosema hataona mauti milele, yani uzima wa maisha yako unaanzia hapa duniani, unakuwa na uzima, neno la Mungu linakuletea uzima. Na kwa neno hili tunaona kabisa uzima wetu upo katika kulishika
neno la Mungu, sio kulisikia tu wala sio kulisoma tu, kulishika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo nataka nikufundishe ya kwamba kuna makundi manne ya usikiaji wa neno la Mungu na kulitii, ili ujichunguze na uchukue hatua. Ujichunguze wewe uliposimama. Na hii tutatafakari leo kwa maandiko ya neno la Mungu katika Marko 4 kuanzia ule mstari wa pili mpaka wa 20. Marko 4 mstari wa pili mpaka wa 20. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasoma vipengele na kuelezea, lakini wewe ukikaa chini pitia hiyo mistari vizuri. Na katika hili neno ni hii ni mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha, ili kila mtu ajipime mwenyewe aliposimama na kuchukua hatua. Na katika neno hili Bwana Yesu mwenyewe alitoa mfano ya kwamba, kwenye neno hili, ya kwamba neno la Mungu limesimama kama mbegu inayopandwa na mpanzi. Kwa neno la Mungu ni kama mbegu ambayo imeshikiliwa na mpanzi, anakwenda kupanda. Na hii mbegu lazima ianguke mahali, yani lazima iende mahali, ipandwe mahali, ianguke mahali. Sasa maandiko yanasema mpanzi alitoka kwenda kupanda, ikawa alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka. Ukisoma ule mstari wa 4 na wa 14, zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Kwa hiyo hii ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza, hii mbegu ambayo ni neno la Mungu linaangukaga kwenye kando ya njia. Alafu ikianguka kwenye kando ya njia, ndege wanakuja wanakula. Sasa Bwana Yesu alipotoa huu mfano, baadaye wanafunzi wake wakaja kumuuliza, ukisoma hii habari, walipokuja kumuuliza akawa anafafanua sasa jinsi alivyokuwa anamaanisha. Alikuwa ana maana gani kwamba hii mbegu ambayo ni neno la Mungu kuanguka kando ya njia, ndege wakaja wakala? Na hii maana yake tunaipata katika mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, hawa ndio wakisha kusikia neno wasilielewe nalo, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Cha kwanza kabisa tujue neno la Mungu ni mbegu, na hii mbegu inatakiwa inapandwa kwenye moyo wa mwanadamu. Amen. Inapandwa kwenye mioyo yetu, na maandiko yanasema hivi, tunapolisikia neno la Mungu tusilielewe, shetani anakuja analinyakua lile neno. Na katika neno hili, katika maandiko haya, hii imefananishwa na mbegu iliyoanguka kando ya njia, ndege wakaila. Umeelewa, Sasa jichunguze, unapolisikia neno la Mungu unalielewa na linakaa ndani yako, au shetani analinyakua? Na kama hulielewi, unachukua hatua gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kwa kundi la kwanza zinaanguka kwenye kando ya njia, ndege wanakula. Hawa ni wale ambao wanakisikia neno la Mungu hawalielewi. Wasipolielewa, ndege kafanikiwa kama shetani. Shetani anakuja analinyakua. Kwa ulichojifunza, yani leo hakina matokeo tena katika maisha yako. Kundi la pili, mstari wa 5 nitasoma. Nyingine ikaanguka penye mwamba, hata jua lilipozuka iliungua. Kwa hii ilianguka kwenye mwamba, jua likaja likapiga ile mbegu, mbegu ikaungua. Bwana Yesu anafafanua katika mstari wa 16. Hawa ni wale wakisha kulisikia neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu kwa muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawa, hizi mbegu, hii kundi la pili ni kundi ambalo wale watu wanalisikia neno, wameshalisikia neno, tena wanalipokea kwa furaha, amen nyingi,
ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache kwenye lile neno. Lakini ikitokea tu msukosuko fulani, ikitokea dhiki, ikitokea udhia kwa ajili ya lile neno, wanajikwaa. Yani wanasahau kile ambacho Mungu amewaahidi, wanasahau kusimama nacho kile ambacho Mungu amewaahidi. Sasa jichunguze, unalisikia neno la Mungu na kulipokea kwa furaha, lakini moyoni mwako hauna mizizi. Na kwa sababu hauna mizizi, dhiki ikija, mauzi ya dunia hii yakija kwako, yakilisonga lile neno, mwisho unajikwaa na kurudi nyuma na kuliacha lile neno. Unakuwa unasahau ile ahadi Mungu aliyokuambia, au unasahau kile kitu Mungu alichokuambia usimame nacho, kwamba ukisimama na hii utashinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana hiyo neno lilidumu kwa muda mchache tu ndani yako, alafu ukarudi nyuma, ukaacha kulitii. Labda nitoe mfano. Mfano, umekutana na neno la Mungu limekuambia hivi. Neno la Mungu tunajua wote linatuambia wote tusikae na hasira zaidi ya masaa 24. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Unakasirika, lakini usikae na hasira zaidi ya masaa 24. Alafu kumbuka neno la Mungu linatuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Haitendi haki ya Mungu. Sasa kama neno limesema usikae na hasira zaidi ya masaa 24, umelisoma hilo neno na limekuingia na umelifurahia. Neno la Mungu linatuambia jua lisizame kabla uchungu haujatoka mioyoni mwetu. Kwa hiyo kubaki na uchungu mpaka unaingia kitandani ni dhambi. Na kama unalijua hilo neno na umepitia dhiki hapo katikati hapo, ukakutana na dhiki ukapatana na makwazo yakakuuzi, alafu mpaka umefika mpaka jioni, yani bado umemshikilia ule uchungu, bado umemshikilia huyo mtu, yani mpaka unaingia kitandani, unaamka unaingia kitandani, basi ujue neno ulilolisikia limeanguka kwenye mwamba ambao jua limelipiga likaunguza lile neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ni kundi la pili. Ulilipokea neno kwa furaha, ukalipokea, lakini kwa sababu ya uzia na dhiki za mauzi ya dunia hii yamekuja kwako, yakalisonga lile neno, na wewe ukawa huna mizizi, mwisho umeanguka. Kundi la tatu, Bwana Yesu anatufundisha, anasema, hii ni mstari wa 18 sasa. Nyingine ikaanguka penye miamba. Na anafafanua ya kwamba hawa ni watu walisikialo lile neno na shughuli za dunia hii na udanganyifu na wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ulisonga lile neno likawa halizai. Kwa huyu ni mtu ambaye analisikia lile neno. Akilisikia neno la Mungu, anakumbwa na shughuli nyingi za dunia na udanganyifu. Lile neno linasongwa na shughuli za dunia na udanganyifu na mali na tamaa za dunia hii, linasonga lile neno linakuwa halizai, halimzalii Mungu matunda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka lengo la somo, ujitafakari wewe uko katika kundi gani hapa, ili uchukue hatua. Sasa jichunguze, je, ulilisikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya kuingiwa na tamaa na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali katika maisha yako, hata lile neno ulilolipokea halikumzalia Mungu chochote? Kwa ufupi, mambo ya dunia yanaligasi sana lile neno la Mungu nalolipokea, mpaka mwisho mapenzi yako yanapingana na mapenzi ya Mungu, na matokeo inakuwa shida, hauwezi kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ni kundi la tatu. Tunakwenda kundi la nne. Haleluya, tuko pamoja eh? Kundi la nne, mstari wa 18 nafikiri na wa 20, mstari wa 8, alafu ufafanuzi wake utapata kwenye mstari wa 20. Mstari wa 8,
neno la Mungu linasema, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Kwa hiyo kuna mioyo ambao ni udongo mzuri. Kumbuka tulipotoka, mbegu, neno la Mungu ni mbegu, na inapopandwa ni kwenye moyo. Sasa jichunguze wewe, moyo wako ni mwamba, ni njia panda, ni miamba? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nyingine au ni mdongo mzuri, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Mstari wa 20 unasema, hawa ni watu walisikialo lile neno na kulipokea na kuzaa matunda. Wanalipokea neno, wanalisikia, wanalipokea na wanazaa matunda kupitia lile neno. Je, ulipolipokea neno la Mungu, jichunguze, ukalitendea kazi, unakumzalia Mungu matunda? Jichunguze, unamzalia Mungu nini katika kile unachokisikia? Unasikia neno la Mungu sana, je, unamzalia Mungu nini? Sasa na maombi yangu, moyo wako uwe ni mdongo mzuri katika jina la Yesu. Nina mambo hapa nataka nikufundishie ya kukusaidia. Ikiwa umejiweka kwenye kundi hilo lolote, ikiwa uko kwenye kundi lolote hilo, bado hujachelewa. Hujachelewa kujirekebisha, na bado neema ya Mungu ipo inayotaka kukurekebisha, inayotaka kukufundisha, na ndio inakufundisha. Kama umeangukia kwenye makundi hayo matatu yale ya mwanzo yale, acha hii katika udongo mzuri. Bado ipo neema ya Mungu. Cha kwanza kabisa, neno la Mungu limekumulika, limekupa ukweli. Kwa hiyo tunaanzaga na nini, wapendwa? Toba. Kutubu ni kumuomba Mungu msamaha na kuanza upya. Unataka kuanza upya. Na ukisha tubu, usijihukumu. Anza upya na Bwana. Songa mbele. Na pia omba msaada kwa Roho Mtakatifu. Yupo kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza, muombe Roho Mtakatifu wa Mungu afungue akili zako, uelewe maandiko na akusaidie kulipokea neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kulipokea na kulielewa. Cha pili, itumie damu ya Yesu kwa kutamka. Unatamka, unanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zako na macho yako ya ndani na nje, masikio yako ya ndani na nje. Achilia damu ya Yesu kwenye moyo wako, ili moyo wako uanze kujengwa katika udongo, uwe ni mdongo mzuri unaopokea neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili moyo wako uwe mdongo mzuri, usiwe mwamba, wala usiwe mwiba, wala usiwe kando ya njia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ili shetani asipate upenyo wa kulinyakua neno la Mungu kwenye moyo wako. Kwa jifunze kuachilia damu ya Yesu. Kabla hujasikia mafundisho, kabla hujaanza kusoma Biblia yako, achilia damu ya Yesu kwenye moyo wako, kwenye akili zako, kwenye fahamu zako, achilia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenye macho yako, kwenye masikio yako, nyunyiza damu ya Yesu. Cha tatu, weka nia na uamuzi. Weka nia au maamuzi. Nia gani? Nia ya kulitendea neno la Mungu kazi unalolisikia. Kwa hiyo usisome neno la Mungu kama gazeti au kama kitabu cha kawaida. Usiliwekee mazoea. Usilisikilize kwa mazoea. Huku ni kupoteza muda. Unajipotezea muda. Soma, sikiliza neno la Mungu kwa heshima. Huku ukitarajia, tarajia kupokea kitu cha kukufanya upige hatua nyingine zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo, kabla hujafungua Biblia yako au simu yako kusoma neno au kusikiliza mahubiri, muulize Mungu ni nini unataka nisikie leo, na muombe akusaidie upate kusikia alichokusudia yeye ukisikie. Haleluya, tuko pamoja. Kwa jijengee nidhamu hii, lazima uweke maamuzi, wapendwa. Katika maisha lazima kuna vitu uweke maamuzi. Jijengee nidhamu hii ya kurudi na kujiachilia kwa Mungu kwanza. Usisikilize au usisome neno la Mungu kisheria au bali ufanye usikilize kiimani. Tarajia kupata kitu kwenye kile ambacho baba yako anazungumza na wewe. Haleluya. Cha tatu, cha nne, uwe makini.
Amen. Uwe makini, umakini. Maana yake usiwe mtu wa kuchukuliwa na kila mafundisho, kwa sababu nyakati hizi ni za mwisho, nyakati hizi ni za udanganyifu sana. Kwa hiyo pima kila kitu kwa neno la Mungu, ili kwamba unayemuita mtumishi wa Mungu kasema, haina maana Mungu kasema. Umenisikia? Kwa hiyo pima unachoambiwa na neno la Mungu, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyoandikwa. Ndio maana Mungu Baba kakupa taa, ambayo taa ni neno lake. Pima ili usiingie gizani. Kwa hiyo uwe makini, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Uwe makini, mtoto wa Mungu, uwe makini. Kwa hiyo mulika, pima mafundisho, mulika kila kitu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio taa. Mulika mwenendo wako kwa neno la Mungu. Mulika, wewe mwenyewe una uwezo wa kumulika mwenendo wako kwa neno la Mungu. Kumbuka, Mungu hawezi kukubariki nje ya neno lake lililobeba kusudi au mapenzi yake. Kwa hiyo ni lazima utafute kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwako binafsi, ni yapi. Kwa haijalishi umelisikia neno la Mungu kwenye mkutano mkubwa, kwenye magrupu, kwenye kanisa, au popote pale, au mtu kakuhubiria, ili hilo neno la Mungu lipate kuzaa, ni lazima lifanyike lako binafsi. Neno la Mungu lipate kuzalia matunda, lazima lifanyike lako binafsi, ulipokee. Kwa hiyo hapa unahitajika utayari. Utayari wako wa kusikia unahusika sana sana sana. Na tukumbuke wapendwa, msalaba sio wa kigrupu, msalaba ni wa binafsi. Ndio maana saa ingine wanahubiriwa maelfu ya watu, wanaokoka labda 10. Ingawa wote wamenisikia lile neno kwa jinsi ya nje, Mungu anataka usikiaji wako wa ndani na utayari wako wa kupokea wewe binafsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa utaelewa kwa nini Mungu anatuambia katika ile Yoshua 1:8, tusiangalie kushoto wala kulia. Tuliangalie neno lake, kwa sababu yeye yuko kulitimiza hilo neno lake. Na nitamalizia kwa kukupa onyo. Onyo. Ni hatari sana kuacha kutii sauti ya Mungu, sauti ya neno la Mungu, au kuacha kutii neno la Mungu kwa sababu ya kuogopa ileyo kuzunguka, au kuogopa walio kuzunguka, au kwa ajili ya kujipendekeza kwa jinsi fulani. Yaani uko tayari kutolitii neno la Mungu kwa sababu ya kuogopa watu, au kwa sababu ya kujipendekeza. Na pia ni hatari sana kujipa wewe heshima kuliko neno la Mungu, au kumpa mwanadamu heshima kuliko kulipa neno la Mungu heshima. Ni neno la Mungu tu linatakiwa liwe na uamuzi wa mwisho kwenye maisha yako. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuombe. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya utukufu wako. Asante Roho wa Mungu kwa kutufundisha siri za ufalme wa mbinguni. Asante Baba yetu wa mbinguni, hakika tunamaliza wiki hii kwa ajili ya utukufu wako. Tumeona Bwana ukitutetea, ukitupigania usiku na mchana. Baba, asante kwa ajili ya mbegu hii, inaendelea kuifunika kwa damu yako takatifu. Baba, asante, nimelinena neno lako Bwana kwa kondoo wako Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu, uendelee kulithibitisha. Uendelee Bwana, uendelee kulithibitisha kwa ajili ya utukufu wako. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limeponya wengi, limeinua wengi, limefungua wengi, na limebariki wengi Baba. Limewatoa watoto wako katika hatua nyingine kabisa kwa ajili ya utukufu wako. Limemulika maisha yetu na kututenga na giza lote. Baba, nasema asante. Asante Baba, tumekuona Baba katika wiki iliyoisha Bwana. Umetulisha, umetuvisha, umetunywesha, umetuazia mema usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tumeona wokovu wako Baba. Tumeona ukitupigania vita vyote vya sinini na vya wazi. Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa neno lako ambalo umeliachilia sasa Bwana. Tunakushukuru Baba.
Jina lako Yesu litukuzwe. Ninaifunika mbegu ya neno lako ili kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kugusa mioyo yetu. Ninaimwagia mioyo yetu damu ya Yesu kuanzia leo hii Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Damu yako Yesu, damu yako ikafinyange mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu, ikawe udongo mzuri wenye kupokea neno lako na kukuzalia matunda katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Bwana Yesu, tazama, tunakwenda kuianza wiki nyingine tena, nasi tunajua hatuwezi bila wewe. Ndio maana Baba tunaliitia jina lako likasimame pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunaianza wiki nyingine kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Baba, na wakabidhi watoto wako hawa katika mikono yako, kondoo wako pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninawafunika kwa damu yako takatifu. Ninaomba damu yako Yesu isiwapungukie, neema yako Baba isiwapungukie. Kwa jina la Yesu natamka ulinzi wa damu ya Yesu juu yao, katika jina la Yesu ninalifufua kusudi la Mungu juu yao, katika jina la Yesu namwagia malango yao ya muda na nyakati zao damu yako takatifu zikapate kukutii wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu tunawatenga na magonjwa na udhaifu wa kila aina, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za kushindwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawatamkia ushindi wa damu ya Yesu, ushindi wa damu ya Yesu katika kila hatua za maisha yao, kwenye mawazo yao kapate kushinda, maneno matendo yao kapate kushinda, kwa jina la Yesu. Kibali chako Roho Mtakatifu wa Mungu, kibali chako Mungu ambacho hakuna wa kukipinga, kikawafunike watoto wako, neema yako isiwapungukie, kwa jina la Yesu Kristo. Kusiwepo ambaye atakuwa uchi, kwa jina la Yesu Kristo nakataa aibu juu yao, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nami Baba ninaufungulia ufalme wako Bwana uliojaa haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu juu ya kanisa lako, juu ya kondoo wako Baba, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninawabariki watoto wako, wakabarikiwa wanapoingia na kutoka, wakabarikiwa mashambani, wakabarikiwa mjini, wabarikiwe Bwana watembeapo, neema yako isiwapungukie, katika jina la Yesu. Na kila atakayelitia jina lako Bwana Baba, ukakumbuke neno lako, ukamwokoe, neema yako yatosha Bwana. Ninawatamia kwa damu ya Yesu, ninawazungushia damu ya Yesu, ninafunga kila malango ya ajali kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na maneno yote magumu walionenewa ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninabatilisha kila viapo vya kuzimu vya kuharibu siku zao, wiki zao, kwa jina la Yesu Kristo ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninayatangua, ninayatamkia ni batili kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Kila silaha za maneno zilizoinuka juu yao za kuharibu hatima za maisha yao, nami Bwana Yesu ninatamka hizo silaha ni batili kwa jina la Yesu, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ninayafuta kwa damu ya Yesu, hayatoshuka duniani kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mlango wa adui ninaufunga kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, kwa ufunguo wa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, umetenda kuliko hata tuliomba na tunayawaza. Baba, umefanya kwa ajili ya jina lako. Baba, asante kwa kutupenda upeo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iwafunike kondoo wako Bwana, asiwepo wa kurudi nyuma wala wa kupotea Baba, asiwepo wa kukumbuka misi, katika jina la Yesu. Ninaamuru fahamu zao zimtii Kristo, ninawafunika kwa damu yako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo, hatua zao zikaimarishwe na kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu ukazidi kutushauri, macho yako kitutazama Bwana, na kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaingia Kanaani yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, ninatamka amani na furaha juu yao, amani iliyopita fahamu zote, amani ya Kristo ikawatamie, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, umetenda, katika jina la Yesu. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuangazia. Mungu akubariki wengi hapo na kutoka.
jina la Bwana Mungu wa Yakobo likuinue, wakupelekee msaada kutoka patakatifu pake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu isikupungukie katika jina la Yesu, na neno la Mungu lizidi kukutangulia kama taa usiku na mchana, na neno la Mungu likayoe mizizi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kusikike sauti ya kushindwa kwenye maisha yako, bali ikasikike sauti ya neema, neema, neema katika jina la Yesu, sauti ya ushindi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Yesu kwa kuwa umetenda. Nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na Mungu Baba akikupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi. Jumlisha 255-718-293144. Na namba nyingine ni jumlisha 255-769-145925. Damu ya Yesu ikufunike. Amen. Thank you.